Diamond akifanya show Kenya anioe ndani babu. Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Media One International? Hapa ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button na ukabonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu. Katika mishemishe zetu na pitapita zetu tumeweza kupatana na mwaneno wa nguvu ambaye mnamfahamu sana kwa kusafisha industry yetu ya kisanii hapa Kenya. Bana, hakikisha kwamba una subscribe na una show love na utakuwa unapokea story hizi. Bana, ni mwaneno wa nguvu ambaye mnamfahamu sana na leo hii amekuja tupige na yeye story. Inakuwaje Cassypool? Daktari Cassypool. Mungu anasaidia, Mungu amekuwa mwema sana. Fresh unaona bado tunazidi kusonga tu, bado tunazidi kufurahia wema wa nchi. Kuna climate mzuri. Kama chawa rais najipiga natembea kama niko na nguvu sana. Kweli wanasema tangu ushike hela siku hizi mtaani ushike mzee. Na hela shekhe. Na hela shekhe. Nina hela. Wacha nikwambie ndugu yangu. Unajua kupata hela tu hivi. Na Mungu anakuletea wakati wake. Lazima umshukuru. Lazima useme asante. Siku zote babu. Na ndo maana mbona situmii nguvu na napata hela, my endorsement kibao. Chawa wa rais, juzi nimepewa chawa wa rais officially babu na rais mwenyewe. Zandani hizi. Zandani shekhe. So, tukizungumzia kwanza masuala ya hela. Yes sir. Sijaona kama wewe umetupostia pale ukasema una hela kiasi gani kwa nyumba yako. Maana tumeona wasanii comedians ambao wametokea na kusema kwamba mimi nina hela kuliko huyu na nina hela fulani kuliko huyu. Unazungumzia swala hilo vipi? Babu, naweza kuambia mtu mwenye akona hela hawezi onesha. Watu ambao wewe unajua, unaona hii jengo vile ni kubwa? Naliona. Umeona mwenye hiyo jengo? Hala simjui. Unaona ile jengo vile ni kubwa? Umeona mwenye hiyo jengo? Shilingi zinapiga kelele, noti na nyamaza. Unahitaji pharmacist ya kuambie, kwa sababu mimi ni daktari, tunakuandikia dawa, nenda kwenye pharmacist atakuelimisha vizuri. Wenye wana hela town hawapigi kelele shekhe, wamenyamaza, wako majumbani kwao, wanakunywa chai, wanaona TV, hawazunguki na magari kubwa kubwa hapa pembeni, wako kwa ofisi, from the office wanaenda kwa nyumba. Pesa hitaji kelele, shilingi zinapiga kelele, wale wana hela. Ukweli wa mambo tunajua. Mbona watuoneshe magari ambao wamekodisha, ila hali tunajua mbona kama ni wa nguvu, mbona wasioneshe majengo? Mimi nimejenga hii jengo, njoo piga video. Mbona magari peke yake? Unajaribu kuangalia ati unasema kwamba mafanikio ya mtu ni gari. Sheke, weka akili babu. Dogo keti na watu kaa sisi tukwambie, kufuzu kuwa chawa rais sio rahisi. Inahitaji ubongo, inahitaji busara, inahitaji hekima babu. Kana mimi nikufundishe mji shekhe. Bado na miaka mingi kusonga babu. Kana mimi utapata busara babu. Wale madogo ndio unaona wanakunywa sumu, wanajua, ndio unaona wanafika pale wanaingia depression na wanapelekwa rehab. Ni kwa sababu gani? Wameuza uoga, wameuza vitu nje, zikishindikana babu wanaingia depression. Mbona wasanii wa Kenya wako hivyo shekhe? Si wanajaribu kutafuta labda kuonyesha umaarufu wao kwenye industry, kuonyesha kwamba unaonesha umaarufu ambao haiko. Unaonesha ukato wa ng'ombe na hakuna ng'ombe. Hatizi miguu ni za ng'ombe yangu. Ng'ombe yako gani tujaona? Babu, acha kuishi kwenye, nikao unaishi kwenye hewa hapa juu shekhe. Madogo wanafaa kupaswa kujua ya kwamba there is nothing good kwa kutafuta fame, kwa kutumia vitu ambazo hazifai na unajua sio zako, zitakuingisha depression babu. Na tukizungumzia story ya watu kuflaunt hizo pesa zao, kuonyesha kwamba nina pesa kiasi hiki, na tuliona kwamba pia Mike Sonko aliweza kuonyesha ukweli hela ambazo wako nazo. Swala hilo lilichukua yeye kama politician. Mike Sonko kuonesha hela yake ni sawa, kwa sababu pia mimi nilivuta kutoka kwa Mike Sonko. Sijakataa babu, nilienda nikavuta hela. Aliona kaposti kwenye TikTok kaniambia Cassypool kujia hela, nikaenda nikavuta. Unapata shekhe? Hata baada hii kitu nitamaliza nitakupa hela. Bado iko mingi, mbona nagawa? Ya Sonko iko. Ya Sonko amekuwa governor, ya Sonko amekuwa MP, amekuwa senator, amefanya biashara zake. Babu hiyo iko. Lakini wewe msanii ambao tunakujua shekhe, unanunua sukuma ya shilingi 20 na unanunua Rico Cube, unatudanganya shekhe. Na gari ya kukodisha hawana. Unanyang'anywa gari na wana wanakuambia leta gari bana, usikatoe number plate. Mbona watoange number plate kwa gari?
Zinzawana hizo. Kwa hiyo unasema kawaida tu shekhe. Kwa hiyo unasema kwamba magari ambayo labda wanatembea nayo hapa nje si ya kwao na si Nionyeshe jengo, wachana magari babu. Mshikaji wangu ana gari tena kubwa sana. Namwambia shuka tena, toka ana BMW. Nikikaa ndani nasema hii ni yangu. Na watu watajua ni yangu. Bora ni mshikaji ananiambia dogo acha nikufunikie udhaifu. Babu, mafanikio pimanishwe na hela ya gari babu. Watu wenye hela waongei babu. Wachio kina Diamond, wachio kina nani, hao ndo wapumbavu wanaonyeshana magari babu. Wakina Harmonize, hao ndo wapumbavu babu. Mbona wasionyeshe majengo zao wanamiliki? Juzi kati tuliona nani ameachia jengo fulani hivi na tunaona pia Diamond anafanya vizuri. Kwanza ametokea kwenye Diamond kafanya vizuri wapi? Tunaona ametokea kwenye movie za Netflix. Kufanyika Netflix hata unatokea. Kitu gani kubwa mbona Diamond katokea Netflix? Hata Diamond sasa akisema amekuja Nofu kitakuwa kubwa sana kushinda wewe. Sheke tukua na heshima. Ni uogo umeuziwa. Mbona Netflix kila mtu anatokezea? Hata mimi kuna vile nataka na kwenda kufanya movie huko. Mbona ni big deal? Nimekwambia mimi nimekuja kukusifia. Nimekwambia nafaa kwenda huko. Babu, mbona mnasujudia yule mtu hana chochote? Yule mtu amefira inchi, amefira tasnia ya muziki. Na mngojea, nilimwambia juzi akikuja afanye show hapa, akuja nioe, anibadilishe mke wake. Za ndani shekhe. Diamond akifanya show Kenya, anioe. Na mngojea sana. Yeye nani yeye ule dogo? Unakuja unaharibu tasnia ya muziki ya Kikenya. Unachukua ngoma ya Dufla maskini wa Mungu Tempo, neno unafanya kwa Ngoruru remix. Tunakuachia tu. Tunasema sawa. Basi Diamond. Baba Levo na mdomo kubwa kaenda akachukua mapepo. Visita anaumia, tunamwachia Baba Levo. Wapumbavu wote babu. Za ndani babu. Anaitwa Daktari Cassypool mwenyewe ndio anasafisha industry yetu ya hapa Kenya. Na inauma sana shekhe. Ringtone kapigwa na bouncer wa Diamond. Tuna celebrate tu. Alipigiwa nini? Kapigwa kaenda kumsalimia maskini wa Mungu, amefika pale. Rose Muhando anaumizwa na Diamond kwa sababu ya nini? Kwa sababu ana support wa Kenya. Yule dogo anachukiwa Kenya shekhe, mbona mnachukulia poa tu? Kwa hiyo unasema Ringtone alipigwa na bouncer wa Diamond? Kapigwa babu. Star wetu kapigwa, Ringtone wetu kapigwa. Si tupige makofi hayo amount. Vipi babu? Bana usiniletee upuzi babu. Kapiga picha na calligraph, kakata kumpa calligraph. Yaani anaona calligraph afai, star kubwa sana worldwide, unamnyima picha. Za ndani. Ndio mida hii ambayo tunazungumza na Cassypool na ndiye anatusafishia industry yetu ya hapa Kenya, haswa wasanii wetu ambao wanatia bidii sana na kuhakikisha kwamba industry yetu ya Kenya inapaa zaidi. Naam, Daktari Cassypool, tukizungumzia industry yetu ya Kenya, tumeona pia wasanii ambao wameunda vikundi na hatimaye vimekuja kubomoka ama kuachana. Na tukizungumza hivi juzi kati tumeona kwamba Sauti Sol walikuwa kundi ambao walikuwa wanafanya vizuri sana wakiwa pamoja na hivi sasa wameweza kuachana. Unazungumzia swala hilo, unaweza sema nini? Sauti Sol nahisi ya kwamba nilisema juzi nikasema kwamba chanzo kinaweza kuwa ni mbili. One, Bien anahisi ni mkubwa sana kushinda wale wadogo wake kwa vile Diamond kamsifia yeye ni msanii mkubwa sana. Na wakati msanii ambaye amejulikana anasifia mwenzake, inafika kiwango ambacho anahisi kwamba I'm the biggest artist. Then hao wana ride kwa grace yangu. So inafika pale penye unasikia kama ukiona ile way back kuna clip tu kwa nadhani Kolondo mkali sana kushinda wengine. Na kukachipuka msanii ambaye Nyashiski akaonesha uwezo wake both kuimba na kurap. Now utapata yule Bien kiburi ilimuingia, akaona labda atanja. Na alafu ya pili ni wanawake shekhe. Wakati mko group moja, na nitakwambia tuko na mshikaji wangu hapa, tunajua tuko tunaishi kama hatujaoa. Lakini wanawake wakiingia ndo wanaanza kuleta fitina, wanasema tunahisi wewe ndo una talanta kushinda yule. So wanawake pia wanaweza kuwa ni chanzo cha group kuharibika. Lakini all in all tunaweza kuambia kwamba imeshaisha. Kubreak kwenu 20 years is not a big deal. Watu wamekuwa, wakimbizi wamekuwa wameenda, Klepto wamekuwa wameenda, wakina Tatu wamekuwa wameenda, Kelele Takatifu wamekuwa wameenda. Sauti Sol sio kelele mjini ya kwamba ati wao wameenda. Unapatia pointi? So more of the story ni ya kwamba wameshatengeneza hela. Waache watu wengine wachukue kutoka kwao.
20 years in the game ni mingi, wamekula kutosha, walikuja kama bado ni wakonde, vichwa ndo kubwa, sasa hii mwili imetoshana na kichwa. All the best, we wish them well. Wacha soul generation waingie, watoto wakali sana wanapiga mamziki kali, wakina nani waingie babu. Kuna kikundi inaitwa Matata kutoka Netherlands, ni wa Kenya, pia waingie. Sasa tunasema kukaa isikuwe ni kelele ya mjini ati kubwa sana, tumeachana sauti soul nini babu. Wewe bwana niulize swali lingine. Na unahisi ya kwamba vile wameachana hivi wakienda separate ways, of course watakuwa wanapiga muziki sasa kivyao? Wataisha, kuna mmoja kwa kila group, lazima mmoja abaki. Na labda waishe wote lakini mmoja anabaki, kama kwa kina Klepto tulibaki na Nyashiski. Na Nyashiski ilibidi afanye comeback ndo arudi. So nahisi kwa ujinga na upumbavu ya Biena, nahisi yeye ndo anaweza kubaki, labda sio yeye. Unaweza pata Chimano ndo anabaki. Lakini kama watabaki, nilisema juzi, Chimano atakuwa ni makeup artist wa kufanyia watu. Huyu mwingine anajitangaje, Usavara atakuwa ni gym instructor. Polycarp aenda afundisha watoto kupiga gitaa kule. Huyu Mluya Alusa bas abaki afuatane na bibi yule anafuatananga naye 24/7. Zandani shehe. Zandani shehe. Bana, tumekuwa tukipiga story na Cassypool, mwenyewe anasafisha industry yetu ya Kenya siku zote, na tunatia bidii kuhakikisha kwamba tunakuletea story hizi, na ili upokee story hizi hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, utakuwa umenipa support ya nguvu. Naam Cassypool daktari, kuna swala pia tuliona ilitokea hivi majuzi ya kwamba KRG the Don neglect mwanake. Na sijui kama uliona hiyo story. Niliona na nikasema siwezi ongelea mwanaume ikifika wakati ati amewacha mtoto ama hajaacha mtoto. Lakini naweza kusema hivi, KRG ni mtu ambaye anajiweza, KRG ana hela zake. KRG ni msanii wa serikali. Sasa hivi officially ni msanii wa serikali. Na juzi news ikitoka, nilipigiwa simu mawaziri, nani, mbona rafiki yako huyu mwenye mnapigananga naye mdomo asichunge mtoto wake? Nikampigia hakuchukua. Lakini nataka niambie KRG, mtoto ni baraka. Chukua mtoto mlee. Unapata your point? Wanawake kazi yao ni kuzaa. Women can only feed kids. Wanaweza tulisha watoto, lakini ina cost mwanaume kuraise mtoto. Unapata your point? Unapata your point? Kabisa. Wewe ukikua, kuna time ulikuwa unaambiwa na mama yako, tutaambia mama yako, iko ni big deal. Lakini wakikwambia tutaambia mzee ndo ana command authority. So mtoto anaraiziwa na baba, lakini analishwa na nani? Na mama. Hivyo tu. KRG una hela, una uwezo, lea msichana wako. Kabisa, tumekuwa tukipiga story na Cassypool siku zote, na tusafishia industry yetu ya Kenya. Tunamuita daktari Cassypool mwenyewe. Hakikisha kwamba unamshow love, unamshow support kwenye mitandao yake ya kijamii, na pia unanisupport kwenye YouTube channel. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye Media One International. Behind the camera ametulia mwanangu nguvu, mwanangu ambavuni dam milele, namuita Frank the director. I'll see you guys in the next video.